kucha, maisha yangu takukabidhi, kazi zangu naweka kwako, e Bwana wangu unilinde. Mpenzi mtazamaji wa Rombo Mission TV, karibu katika kipindi chetu cha asubuhi ya leo cha Morning Watch, na leo tunaenda kuangalia kesha letu la asubuhi la Julai 3 ambalo lina kichwa kinachosema hakuna nafasi ya kiburi, hakuna nafasi ya kiburi. Fungu letu elekezi linapatikana katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 5 na wa 6 anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mwandishi anajaribu kutuelekeza namna ambavyo vijana tunapaswa kutoka na kwenda kujinyenyekeza kwa Bwana na kujifunga unyenyekevu na kutoka kwenda kuwahudumia watu wengine ambao wanatuzunguka. Sasa mwandishi anaanza kusema maneno haya yafuatayo: Bwana ametoa ushahidi tele wa ukweli wa ahadi na maonyo yake. Watu wake wanaweza kuliamini neno lake. Je, basi mbele ya nuru na ushahidi watafuata njia walioichagua wao wenyewe kando ya njia zilizopangwa na Mungu? Hata watu wawema wanahitaji kulindwa kila upande, wasije wakainuliwa sana kwa sababu ya baraka ambazo Mungu amewapa, kiasi kwamba vifijo na sifa kutoka kwa walimwengu vitakuwa kama kichocheo kwao cha kuonesha hekima na mapato yao makubwa. Bwana anajua, hakika atanyenyekeza hamu zote za jinsi hiyo, kwani yeye huchukia kiburi na ubinafsi na tamaa. Kadiri kazi inavyofanikiwa zaidi kwa yenyewe, ndivyo isivyofaa zaidi kwa watu kujiinua, kana kwamba wao ndio wanaopaswa kuinuliwa juu. Tegemeo letu lazima liwe kwa Mungu. Amewapa watu uwezo na vipaji ili waweze kufanya sehemu muhimu katika kazi yake. Hebu na wawe waangalifu jinsi wanavyojikuza. Wakati uliopangwa kuinufaisha Sayuni utakuja hivi karibuni. Mungu ametoa watu na njia ambazo kwazo kazi yake itatimizwa. Hata waacha watu wake waaibike, lakini atatimiza kazi yake. Kazi yake itasonga mbele kama vile alivyopanga. Agano letu na Kristo linaungana na ufalme na mfalme mwenye nguvu zote, upole na huruma za mchungaji mlinzi. Mungu anatamani watu waelewe madai alionayo juu yao. Atamhukumu mtu yeyote atakayejitia kati ya wanadamu wenzake na Mungu wao, kuwaongoza katika njia ambazo hazikutengenezwa kwa ajili ya waliokombolewa. Asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Amepanga kwamba kazi zake ziwasilishwe mbele ya ulimwengu kwa njia dhahiri, takatifu na utukufu. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, bali kwa upole wa msukumo wa neno lake, kwa utendaji wa roho wake katika roho. Kazi yake katika sehemu nyingi za ulimwengu kwa sasa zingekuwa zimeendelea sana kama mwanadamu asingekuwa ameingilia kati ya watu wa Mungu kufanya kazi ambayo Mungu hajaiagiza. Hakuna nafasi ya kiburi. Mwandishi anajaribu kutukumbusha kwamba Bwana ametoa ushahidi tele wa ahadi na maonyo kwa watu wake wanaoliamini neno lake, kwamba kuna watu wengine ambao Mungu amewabariki, na kwa vile Mungu alivyotubariki hatupaswi kujiinua. Tunapaswa kutoka na kwenda kuwa wanyenyekevu na kuifanya kazi yake kama ambavyo yeye mwenyewe ametuagiza. Na anasema tujaribu kuangalia kwamba vile ambavyo Mungu ametubariki, wasije watu wengine wakatusifia sana hadi tukajiona kwamba sisi ndio wenyewe ambao kwa hekima zetu wenyewe ndio tumebarikiwa kwa hivyo, lakini sifa na utukufu vyote vinatakiwa vimrejee Bwana. Na Bwana anaona na Bwana anajua. Hakika Bwana anafahamu hamu zetu na unyenyekevu wetu, Bwana pia anafahamu. Kwa pale ambapo Mungu ametubariki, tunatakiwa kutoka na kwenda kuambia wengine habari njema za wokovu ambazo zitawasaidia na wao kuja kuingia katika nuru yake. Na sisi kama vijana, Bwana ametuagiza kuwa ametupatia nguvu, na tunapaswa kuwasikiliza sana maonyo yanayotolewa na wazee wetu. Na tunapowasikiliza tuyafanyie kazi, na tunapenda kuyafanyia kazi tutoke na kwenda kuangazia nuru vijana wenzetu ambao wametuzunguka katika ulimwengu huu, ili kwamba na wao waje katika zizi la Bwana, kwa sababu Bwana ameahidi
tunapotoka na kwenda kuambia, basi yeye anatenda kazi pamoja nasi na atawaleta mwenyewe katika zizi lake. Kazi yetu katika ulimwengu huu, kwa sababu sisi tayari tumekuwa ni wapokea nuru, ni kutoka na kwenda kuitangaza kazi ya Mungu ambaye ametuitia. Na tunapotoka tusiende tukafanye kazi ili watu watuone kwamba sisi ndio tunaofanya kazi vizuri zaidi. Tunatakiwa tufanye kazi ili jina la Bwana liweze kuinuliwa. Kwa sababu hiyo, kiburi, majivuno na kujitakia sifa visipo miongoni mwetu, lakini tunatakiwa kuwa wanyenyekevu ambao tutatoka na kwenda kuiangaza nuru, na kila mtu atakayekuwa anatuona basi ataona taswira ya Yesu ndani yetu, na tutakuwa tumeifanya kazi ya Mungu ile ambayo tumeitiwa, na hapo tutakuwa tumeimaliza kazi ambayo ametuitia kufanya katika ulimwengu huu. Bwana awabariki, asanteni kwa kunisikiliza kwa somo la asubuhi ya leo. Tuombe kufunga somo letu. Mtakatifu Baba yetu mwema wa mbinguni, asante kwa ulinzi na baraka na wema wako. Asante kwa kutufunulia asubuhi ya leo jinsi ya sisi kama vijana kutoka na kwenda kulitangaza neno lako kwa jamii kubwa inayotuzunguka. Baba, tunaomba roho yako akatusaidie kuwa nyenyekevu, kutojitafutia sifa, na yote ambayo tumejifunza asubuhi ya leo tukayatendee kazi kwa ajili ya ukombozi wetu na ukombozi wa watu wengine. Neema na baraka zako tuambazwe pamoja na kila mtazamaji wetu na sisi sote kwa pamoja, katika jina lake Yesu. Amina.